zingine kwa simu, zingine anaweka kwa nyumba. Mm. Sasa unajua mtu akitaka kukufukuza kwa nyumba yako anaweza tengeneza story. Yeah. Ndio tu aone venye anaweza kufukuza. She said that my husband, brother-ke, na ni blood brother, atamemlipa pesa. Wakaletana juu, ikakuwa ni kesi sana. Sasa brother-angu, akamwambia, mimi nawezaje kuiba pesa na umepresi wako? Na kama nimekuiba, sitajua tu juu. Venye tuliendea vitu, venye aliona at least hata maisha yetu imebadilika, si venye alikuwa nafikiria tutaenda tuishi kacho kwa vaa. Unajua kuna mtu anaweza kufanya kitu hiyo, aone tu meharagana. Yes. Sasa, kanini, venye aliona mzee wangu akiendea vitu, alikuwa very surprised. Mm-hmm. Like, hai, kwani mlienda wapi? Akamwambia, mzee wangu na ule, ni yeye ule wa kukuchoma. Kukuonyesha ulifanya hivi na uliona ni kama sitaendelea. Yeah. Na juhuna means and ways. Itabidi hizo vitendo tu fanya nini? Kufumilie. Tukiwa kwa nyumba yake hata kama ni sabuni. Alikuwa anaishi nyumba kama ya aina gani? Alikuwa anaishi one bedroom. Wow. So kama ni sabuni inacho imefungiwa kwa room yake. Mm-hmm. Kama ni chakula alikuwa ananunua, kama ni bills, kama ni unga anatoa moja moja. Mm-hmm. Yenye anajua ikiisha ndio anatoa nyingine. Na anaacha amepea made instructions. Kama ni yeye anapika, ni yeye anapika. Welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. We find sometimes ourselves in families that are full of hate. Guess what? Leo atakuwa anatupeleka through story yake na this altercation with the sister-in-law just for nothing. Yani unapata tu mtu anakuchukia na ni hivyo, yani chuki all the way. Sitaendelea kueleza, tutamsikiza, tuweze kumuelewa, tujue ilikuwa namna gani. Because relatives sometimes can be on your toes, but now, venye una handle, ama how you come out of it, it's the most important thing. So, karibu sana and listen to this story. So, karibu kwa show. Yes. Kabla tuweze kuendelea, unaweza jitambulisha, utaambie wewe ni nani na umetokea wapi. Okay. Kwa majina naitwa Sylvia. Mhm. Mboi Wanja. Okay. Na naishi huko Kiganjo. Mhm. Lakini nilikuwa naishi ya Kiambu. Nikakuja nikaoleka huko Kiganjo. Mhm. Na nikaoleka kwa mtu anaitwa Edwin. Na Mungu ametujalia na okay. Sasa, my story begins after I got my second child. Mm-hmm. I have a firstborn, my anaitwa Desmond. Mm-hmm. And my secondborn, anaitwa Angish. Sasa, tulikuwa tumeishi vizuri, but mwanangu venye alipata kazi, then nilipata my secondborn, akuja akafuta kazi. Kitambo tufike kwa that part. Yes. Oh, mulipata na wapi during growing up yako ilikuwaje? Okay. Mimi kulelewa kwangu, nilelewa the sister of my mom. Mm-hmm. Alinilea poa, siwezi sema kunilea mzuri. Yes. She was kind to me. Na alinilea like her own child. Kama venye alikuwa na nitreat, venye alikuwa na treat hao wengine. So, kupatana na bwanangu, tulikuja tukapata na college. Kimbo Sale Institute. Wow. So we became fast friends. Alafu ndio tukakuja tukakuwa naelewa lovers. Tukakuwa lovers. Yes. Ehe. Sasa tukajaliwa na mtoto wetu wa kwanza 2016. Mhm. Alafu wa pili tukajaliwa na yeye 2019. Okay. Kasichana. Na hiyo time you were living happily. Yes. The time tukipata first born alikuwa ashapata kazi. Mhm. Na alikuwa anaendelea nayo, na mimi alikuwa anafanya kazi ya hoteli. Mm-hmm. So, siwezi sema maisha ilikuwa mbaya. It was fair. Juu huwezi sema ni mzuri, ni huwezi sema ni mbaya. It was fair.
So nikakuja nikapata my second born. Kabidi nikiwa 6 months nikaanza kwanza kazi, nikakuwa ni bwanangu sasa nilingana na hiyo kazi yake. Kazi tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Najua familia ziko sangi hitilafu. So the sister of my husband alikuwa anaishi karibu. Mali kama nikiishi hapa na hiyo anaishi kona ya kwanza. So in case of anything alikuwa anakuja anatembea na mimi namtembelea hivyo. Maisha inaendelea hivyo. So it came to giving birth to my second born. Na hapa ndio mambo ilianza. I don't know what happened. So my husband got fired. Kwa kazi. Hivyo ndivyo sasa ikakuwa. So the struggles began there. You have no job, you already quit. Yes, I have an infant, so yeah. I have no job. My husband have no job. So ni sisi kubambanya inawezekana. So my sister, the sister of my husband, see this is the idea. Nilikuwa naenda kwake, nikikosa kitu ya kula, naenda kwake. Tia tu yeye alikuwa kazi vizuri, alikuwa ameachiwa Nairobi. So tunaenda kwake, anatupatia times, naenda nafanya vibarua, napata kitu kidogo, at least naweza kusimamia hiyo familia ile wakati mzee analemewa. Yeah. Mzee wangu akang'ang'ana hivyo, akaingia mahali kunaitangwa Kang'oki. Kazi. Akaanza kufanyanga hiyo kazi. Mi huisikia sana Kang'oki. Sijui hata ni nini hufanyika huko. Huko unaweza okota plastics, unaweza okota cottons, unaweza okota chakula ya kuuzia watu wa nguruwe. So kazi ni mingi huko. So huko ndiko aliingia, akaanza kuokota plastic na cottons. Anauza, anapata kitu, at least ndio ilikuwa inatusimamia na rent. Na mimi natafuta pande ya chakula. So it happened that one day tukahama pale tulikuwa. Na ulikuwa unatafuta hiyo kidogo ya chakula kama mtoto tu ako kwa mgongo. Hata nilikuwa nambebe hapa mbele. Unaona hajafika hata mwezi. So nambebe hapa mbele. Unaenda na yeye, unatafuta leo unaingia kwa huyu neighbor, kesho kwa mwingine. Ikafika mahali hadi nikaitangwa omba omba. Unaenda ukiomba kuku hivi hivi. So nikaona hiyo maisha sikaweza. Kaona niambie sister yangu kama kuna bebe huyu sister yangu kama kuna bebe kwenye yako kazi. Ananiambia atanitafutia ukipatikana space. So mimi nikienda kwake akaanza na ile, unaona ukiwa in need kizoanga kwenda kwa mtu sana, na ile madharau sasa anaanza kuonyesha juu, anaona una namna have no una ends. So ataanza kukuonyesha ile madharau, leo anakufanya hivi, kesho anakufanya vile. But since unajua kile unataka ni juu ya watoto, inabidi unavumilia hiyo madharau. Oh, happened to kahama mimi na mzee wangu juu penye tulikuwa rent ikakuwa impossible. Found, tukatafuta place cheap. Kose, kutisimamia. Na hivyo tulianza kakaa the first month, the second month, the third. Sasa mtoto alikuwa na almost 5 months. Na ule mwingine huenda shule? Ule mwingine hapa anaenda shule juu. Okay. Naona hata hakuna pesa ya kuenda shule. So mahali tulikuwa tumehamia huyo madam, tulikuwa unaona umelipa nyumba na umelipa deposit. Huyo mama akatuambia hapana, hii mwezi ingine inakuja mjipange, juu I need to renovate my houses. So mjipange, mjipange mtae. Mimi sina kazi, bwanangu ana kazi. Ile kidogo anapata ndio analipa pole pole, at least within a month anaona kama anaweza clear that debt ya nyumba. Unaona? Ya nyumba, ukiwa na nyumba mahali pa kulala hata ukose ya chakula, mtu hawezi juu. Lakini ukikosa mahali pa kulala na ukosa ya kukula, unaona hiyo ni double trouble. So hiyo mwezi venye iliisha, the following month yenye ilikuwa tukaket, mzee wangu akaniambia juu hatuna hata deposit, ama hakuna mahali unaweza ingia nyumba bila deposit. Kwanza tuende kukaa kwa sistake, hata kaa ni mwezi akuwa ametafuta hiyo deposit ndio tuhame. Ndio sasa tuende pengine. Kumbe hapo ndipo sasa nilikuwa nimejiingiza kwa shida kubwa. Kwenda kwake the first 1 week she was okay. Yo alikuwa anaonyesha na ile, I don't need you people in my house, but since huyu ni bradhangu na wewe ni bibi ya bradhangu, I have no choice. Yes. Unaona? Yes.
first week, the second week, the third week, sijui ni nini walifanyana na brothake. Kafika mahali akasema ati brothake amenilipa. Sasa alikuwa ameachanga juu alikuwa na save zingine kwa simu zingine anaweka kwa nyumba. Mm. Sasa unajua mtu akitaka kukufukuza kwa nyumba yako anaweza tengeneza story. Yeah. Ndio tuwa aone venye anaweza kufukuza. She said that my husband brothake na ni blood brother. Mm. Ati amemlipa pesa. Wakaletana juu, ikakuwa ni kesi sana. Unaona? Sasa brothangu akamwambia, mimi nazaje kuiba pesa na nimekuwa wako. Na kama nimekuiba, si utajua tu juu utaona nikinunua vitu naletea watu wangu. Mm. Yeah, kutaka kusikiza. Akatufukuza usiku sana. Aka insist to. Yes. Akatufukuza saa 4 ya usiku. So yeah, I have an infant of 6 months na huyu mwingine mdogo bado. Kaenda kuna unaona venye gorofa ikipandishwa. Mm. Venye imepandishwa ina dirisha ina mlango. Hapo ndipo nilipata solace. Na hiyo wakati ilikuwa hii msimu wa mvua. Hiyo wakati kulikuwa kunyesha. So ulikuwa unajua usiku ikienda kuingia lazima kutanyesha. Yeah. Una cha kujifunikia, una pa kulala. Mwanzo wangu sasa ilibidi apite kanoki. Mm. Akuja na cottons. Mm-hmm. Tulikuwa tunafagia hiyo room. Juu unaona ni hata ina nini jaeko hata flow. Mm. Ni venye tu gorofa imepandisha hivi imeachukua. So venye tuliingia mara ya kwanza mwenye hiyo gorofa akapigiwa. Akakuja na watu wa pikipiki ndio sasa walikuwa nadhani tumekuja kukata chuma za eh by the way incomplete building na kuangana mambo mingi. Yes. Sasa walikuwa nadhani we have come to steal from him. Mm-hmm. Akakuja. Sasa venye alisikia story yetu ndio akatikosa. Akamwambia sawa wewe kaeni hapa mchipa. Kama hapa nipo mnaona safe. Nikamwambia mzee wangu juu hatuwezi lala nje kuna fisi. Ehe. Uh-huh. Watoto wanaweza kuliwa masisi. Uh-huh. Ama mtu yote. Yeah. Inana. So tukaingia kwa nyumba. Plot yenye tulikuwa tunaishi juu alisikia ile kesi ilikuwa na sisi sangu wakakuja kutuona penye tunakaa. Uh-huh. Akatuletea vitu tu yani tu ile tu ka blanket kamoja. Yeah. Ka tu vitu tu yani tu. Unaona tu pa kushikilia tu in the meantime kabla kupata means and ways. Mm-hmm. So kaka kwa hiyo gorofa. Mmepewa sasa mahali ninaweza kaa. Sasa nilikuwa nafagia na mwaga maji na tandaza zile cottons. Tule tungo tudogo nilikuwa nimebeba ndo nilikuwa nafunikia watoto sisi tunalala hivi. Mm-hmm. Tumejishikania hivi na mzee wangu ndio tusikisikie baridi. Unaona haina dirisha haina mlango haina curtains tunaweza jifunikia. Mm-hmm. Sasa kaka hapo for like 1.5 months. Yes. So mwenye hiyo gorofa alikuwa every Sunday alikuwa anatuletea anga food. Mm. Every Sunday anatuletea anga food. He was every a Sunday. Good person. Yeah, he was very kind. Yeah. Na hiyo kitu nilisema hata mimi one day when God uplifts me na hata mimi naweza fanya I'll carry carry forward that kindness to someone else. Mm. So tukakaa hapo for like 1.5 months. Mzee wangu kulikuwa na fundi rafiki yake. Venye tu naambia ngo Mungu anatengeneza njia. Wakapatana na kwa barabara. Yeye alikuwa anatoka Kangoki kwenda kuuza vitu zake, wakapatana na huyo fundi akamwambia nini mbona unakaa hivi mchafu nini? Mhm. Akamuelezea. Akamwambia kesho kuna mahali tunaanza gorofa, mm-hmm. na tunaanza kutoka foundation. Mm-hmm. So unaweza kama utaweza wewe. Even though sasa maisha ilianza kubadilika. Kuanza kuingia mjengo. Mhm. Pole pole walikuwa wanalipa weekly. Naona sasa weekly at least hapo unapata the first pay kapkomboa kanyumba kalikuwa kwa store. Mm-hmm. Store. Mm-hmm. Hey, you know what I mean, store. Mm-hmm. Ana dege gana nige tada ingetoshea chochote. Mm-hmm. Bora tu kuna shelter. Yes, shelter. Mm-hmm. Kaka hapo for 2 months. Na in all, hakuna mtoto wangu aligonjeka, tunavyosema ni aligonjeka. Mm-hmm. So hiyo ni kitu moja na mbele. Jehovah, thank you. So tukaingia kwa hiyo store, tukakaa for like another 2 months, ndio tukakaa kwa another better single. Hapo ndipo life ilianza. So zile vitu tulikuwa tumeacha kule kwenye tulikuwa tumefukuzwa kichuu, huyo madam anataka kurenovate. Kumbe huyo madam hakuwa anataka kurenovate hizo nyumba. It was just a way of chasing us out. Mm-hmm. Alikuwa anaona hatuna means and ways, na anaona ni kama hatuweza kupasha. Sasa venye tuliendea vitu, venye aliona at least hata maisha yetu imebadilika, si venye alikuwa anafikiria tutaenda tuishi kacho kwa raha. Mm. Unajua kuna mtu anaweza kufanya kitu hiyo aone tu meharagana. Yeah. Sasa
akanini aka venyalia na mzee wangu akiendea vitu alikuwa very surprised mm-hmm. like hai kwani mlienda wapi akamwambia mzee wangu na yule ni yeye yule wa kukuchoma kuonyesha nilifanya hivi na uliona ni kama sitaendelea yeah. but know that there's a God above when anafanya ndo watu wake mm-hmm. so akaendea vitu kuja kazi leta mtoto wa huyo madam kwenye tulikuwa tumefukuza mara ya kwanza akisema nataka ku renovate alikuanga polisi juja akakuja akatufuata akasema yeye nilisikia tu bwanako alikuwa amekuja ku threaten mzee akitaka kutoa vitu zake akamuuliza nakuja aje ku threaten mamako nikitaka kutoa vitu zangu kwa nyumba na yeti yeye mwenyewe ndo alitufukuza yeah. so in the first place hata angetupa vitu zangu nje yeye ni sa lakini mimi nilikuja kuchukua vitu zangu so how ilikuwa threatening aje na si hata nilikuwa na rent yake ama nilikuwa na do yake yote unaona nilikuwa nimekuja kuchukua vitu zangu ndio ni vacate nyumba yake niondoke in peace kwa ni story karibu hata bwanangu ashiko sasa ndio maneighbor wakakuja wakaongelelea wakasema ni ukweli huyu jamaa hakuna kitu aliambia huyo madam alikuja tu akamwambia mfungulie nyumba hata vitu zake waondokiane huyo jamaa na madam akamwambia kwenye walienda wakaongea nini nini na hiyo story kai hiyo story kaisha so kwenye tulienda shida ijaisha kidogo hey. Kidogo mzee wangu amesimamishwa ile mjengo ayaya rent ndio hiyo sasa imerudi tena chini hey jamaa mwenye tulikuwa tumekomboa nyumba kwake at least alituvumilia for like 4 months kabla tulipa rent the 5th month shetani ni shetani tu anatumianga watu wake akitaka akakuja nakumbukanga alikuja 6 in the evening akakuja akiwa na watu wa pikipiki wakatupia vitu zetu nje once more nimerudi tena wapi square zero okay so the church that I used to go that pastor ndiye alitushikilia mkono na ndiye ameishi kutushikilia hadi leo hata kama tushasimama so huyo madam akakuja alikuwa na amejenga kwake lakini alikuwa na nyumba za kukomboa na it happened that alikuwa na nyumba moja extra akatuambia hapa mtaka until ile siku you stable in life. Where was the sister-in-law? Andy Sai aja show up like she, to help yeah, she's you. She's in Kiganjo but she doesn't care. Mhm. Unaona wameletana juu na brother yake so hiyo hata hiyo mimi mwenyewe unaona hizi nishughulikia. Yeah. Juu mimi si damu yake. Kama anafanya damu yake hivyo na mimi mwenyewe naweza nishughulikia kweli shwari. Mhm. So huyo madam wa kanisa ndiye alitushikilia tukakaa. Kakaa the first month, second almost 6 months. Mhm. So mzee wangu after amestopisho kazi na huyo madam wa kanisa ametushikilia hata yeye akafika mwisho. Unajua pia mtu ni mtu atafika mwisho. Yeah. Ikabidi sasa ule sister tu mwenye alikuwa ametufukuza twende tumlilie tena. Mhm. Once more. Damu ni damu. Damu ni damu lazima umlilie. Yeah. Akasema ni sawa. But the treatment sasa venye tulirudi kwake. Mhm. Hiyo ndio sasa ilikuwa worse. Akukataa atikutu host hapana. Mhm. Akukataa. Lakini sasa kufukuza yakwambi toka. Exactly. Atakufunza na vite na vitendo na juhuna means and ways. Itabidi hizo vitendo tufanya nini? Kufumilie. Ukiwa kwa nyumba yake hata kama ni sabuni. Alikuwa anaishi nyumba kama ya aina gani? Alikuwa anaishi one bedroom. Wow. So kama ni sabuni inacho imefungiwa kwa room yake. Mhm. Kama ni chakula alikuwa ananunua kama ni bills. Kama niunga natoa moja moja. Yenye anajui kiisha ndo anatoa ingine. Na anaacha amepe made instructions. Kama ni yeye anapika ni yeye anapika chakula yake. Yeye alikuwa na familia yake ama alikuwa? Alikuwa she was married but hako amepata mtoto yet. Oh, okay. So alikuwa anaachia made instructions zile za. Kama ni chakula ilikuwa ni yake kumpike yake. Mm-hmm. Inapikwa kwa hiyo nyumba. Sisi juu ametuhost. We can find our own means of feeding mm-hmm. our children. Mm-hmm. Sasa hata nikimwambia huyu mtoto wangu at least huyu mdogo hata kama ni mkubwa anaweza kaa my first born ni kijana my second born ni msichana. Sasa huyu second born unaona bado she still an infant. Namwambia hata kama ni huyu basi mdogo atakula sisi tunaweza kaa. Yes. Sasa ilikuwa inabidi naenda nachukua kama ni KTF nakatanisha mara 4. What kapiska moja kwa huyu kapiska moja kwa huyu. Zimebaki pisi mbili. Mm. Wanakula jioni. Yeah. Wakikula asubuhi pisi mbili jioni
ndio anakula hizo pesa zingine mbili at least that watoto waweze kulala hapa katikati, huyu akinyonya huyu mwingine atoke nje acheze at least maisha inaso. Sasa mimi sikukufa roho, nilikuwa natoka na tafuta tu namna hizo kibarua, nikipata kwa kibarua kakufua at least najua hiyo imenifidia familia for like 3 days ama 4. Hako anataka tutumie jiko yake kupika. Hako anataka tutumie vyombo zake kukundia. Na ni the only thing alikuwa hako hata venye unaweza sema ulalishe mtoto kwa kiti. Hako anataka nitulalishe mtoto kwa floor. Najua anasema ati mtoto anakojolea carpet yake, anachukua carpet anaitoa anaipeleka kwa bedroom. So nitulalie simiti. Tiles. Sasa zile cottons zile nilikuwa nalalianga hizo ndizo nilikuwa naikia mtoto wangu. Wanalalia na tumanguo ndio asisikie baridi. Yeah, jifloni baridi. Yes. Na ukimuuliza why the treatment, that such cold treatment, akasema mara ya kwanza niliwaambia nini, mjipange mtoke kwa nyumba yangu. Tukamwambia situation ndio inafanyanga mtu arudi kwa mtu. Exactly. Nani sikutaka situation. Mtu arudi kwa mtu. Nikamwambia if I had been some ways of surviving, bunge hii niona. But since right now sina miguu na mikono sahi, so nishikilia hadi nipate miguu na mikono. No. Ati your burden is too much. Mimi nisumbua. Ati mkiwa mkipata familia mlikuwa mnajua kile mnafaa. Nafanya. Nikamwambia sahi wewe uko umeoleka. Ukapata watoto alafu bwanako ikuwe ati amefutwa kazi ama wewe umefutwa. Utafanya nini? So that pride hapo anaona ngati this anything that inaweza ha. So mimi nilibidi tu nivumilie nikule tu hiyo swallow that nini bitter nini yes that bitter pain ndio at least nione watoto wangu wako na mahali wanaweza shelter. Watoto wangu wako anaoga na uko kwa one bedroom, inabidi unatoka na wao kangoki pande ya kangoki on your left kuna mahali kuna kuonga na seasonal hata si seasonal juni kama maji ya huku sasa ikipitia sana kwa mama unaona inakuja ikiwa clean. Hapa nipo niko naenda naosha watoto wangu na sina sabuni na waosha na wavalisha zile nguo tu na zingarisha na ziweka mahali zinakauka kwa hatimaye na wanavaa. Tunarudi tena. So mimi niko na make sure mchana sijashinda kwa hiyo nyumba. Jioni tu ndio nakuja tu juu. Yeye ametupea tu mahali pa kulala. Hiyo ingine tujisort. Hataki tumie kitchen yake, hataki tumie anything yake. Yes, so hii unatumia nini basi? Nyumba kama ni chakula. Nikipata kibarua nilikuwa nanunua. Nanunulia watoto chakula. Unaona? Na mostly ilikuwa makeki juu hata uwezi nunua chakula kia maana. Ya kupika juu utapikia wapi? Utapikia wapi? Na ukisema maybe uenda kwa hoteli unafidwa toi, wewe unanunua tu keki unakula. Juu hata ukisema nikununua utapikia wapi? Unaona? Yeah, situation ikaendelea for like 2 months. Hivi. Kafika mahali bwanangu akasema this is too much. Ngoja kidogo. Yes. Na waka, when she comes home, did you used to talk like mukae like a family? No. Even with the brother. Kwanza yeye hapo anataka adiko na brother yake. So kitu brotherangu alikuwa anafanya nini, brother yake alikuwa anafanya sasa bwanangu hapo analala kwa hiyo nyumba. Unaona? Jo hapo anataka sister yake hapo anataka kumuona. So ilikuwa inabidi mimi ndio nalala huko na huko. Unaona? Saba nangu yeye alikuwa anatafuta. Leo analala kwa huyu, kesho kwa huyu, ama at times analala nje chini mwanaume. So that situation ikaendelea for like 2 months. Ikafika mahali mzee wangu akaniambia hii imekuwa too much. Yeah. Akasema ni heri basi turudi tu kwa ile church. Tujiongee basi mbele ya kila mtu akisikia tu tupeane our story. Tuone kama tunaweza fanya nini we can get help. And that's even what tulifanya. Na during this time did she like alikuwa na hurt watoto ama ilikuwa tu nao all the treatment peke yake, this bad treatment. The bad treatment alikuwa anafanyaka, hapo anatakanga kuona watoto. Hata akiona ati tuseme venye mtu amenunua kitu kwa supermarket amekuja na tuseme kakeke. Kaka kadogo najua katataka. Huyu mdogo mkubwa kiasi atanyamaza juu nishamfunza hivyo. Na ashaanza unajua pia mtoto ukimpea cold treatment mara ya kwanza ya mara ya pili ya tatu hata rudia. Yes. So huyu mdogo njuajui still in infant akiona maybe kani keki anakula akienda kumuomba amwambie ndo kamlilie mamako. Mimi si mamako. Enda mwambie mamako akununulie.
mimi kitu nimewapatia kwa hii nyumba ni mahali pa kulala. Zaidi hapo mimi si yuko ha? Na anaacha ameambia mimi hata hizi queen cake zikibaki isipewa mtoto hata mmoja. Isipewa hata mmoja, na anahesabu kama ni apples amenunua isipewa mtoto hata mmoja. Akinunua kama ni mandizi anakula yenye yeye anataka, hii nyingine inabaki. Unaona? Mm-hmm. So venye mimi nilinotice hivyo, nilikuwa na avoid sana kukaa kwa hiyo nyumba mchana. Mm-hmm. Juu naona mchana mtu mtoto akaona tu kitu kikuliwa na atataka. Mm-hmm. Ikafika mahali bwanaka akamuulizanga aje. Surely hata kama. Fine. Fanya mamake madharau. Eh. Lakini at least watoto. Yeah. Sasa na yeye ni wale wanawake wanakwanga wamekalia wanaume. Mm-hmm. Mwanaume hapo anasema kwa hiyo nyumba. Was he working? Yes, he was working. Okay. But I don't know. Ni wale tu wanakwanga tu wamekubali inda wamekubali kukaliwa my don't know. Yeah. So hapo anasema. Mm-hmm. So hata akiona kitu ikienda wrong, hata akimwambia ange kwa ati na ile se. Mm-hmm. Ya kusema ati no, wacha hii ifike mwisho. Nani? Mm-hmm. So, me and my husband ilibidi tuenda za church. Mm-hmm. Hata huyo pasta hako anajua hata kenye tunataka kufanya. Mm-hmm. Juu tulianza tukiambia pasta na unaona alishia tu host na yeye pia mwenyewe amefika mwisho. Mm-hmm. Haizi tufikia hata aweza tusaidia tena. Mm-hmm. Si ilibidi sisi tusimame mbele ya umati mzima wa kanisa. Mm-hmm. And we talked. Kuongea, there was a madam mwenye alikuwa amekuja like an invited guest. Mm-hmm. Venye alisikia story yetu alikuwa very touched na akataka kujua why this is all happening. Mm-hmm. Sasa venye alijua my husband hana wazazi na mimi mwenyewe sina wazazi, nimelelewa na mama mimi sister ya mamangu. Mm-hmm. Na hakuna mtu ati tunaweza lilia wa nyumbani ati atusaidie. Mm-hmm. The moment tumepoteza wazazi, sasa hiyo ndio unajiunga kweli wa familia kwenu extended. Mm-hmm. Venye iko. Mm-hmm. Sasa hapo ndipo huyo madam akaambia mzee wangu, mimi kitu nitafanya nitakunda kwa ajili ilikuanga White Lilies. Mm-hmm. Hapa nikatao kwa ajili kazi ya kulina. Wow. Anakuta na familia, anakata nyasi, fence, nini nini, at least anapata kitu. Mm-hmm. Si hapo ni kwa maisha ikaanza tena sasa, at least kusimama tena. Mm-hmm. Ukani kama iko na mwelekeo kiasi. Mm-hmm. Kangangana. Mzee wangu akaniokeanga mahali kwa kibanda tu kwa kuingrosa. Mm-hmm. At least mahali hata nikipata kamia mbili na yeka pata kamia mbili, unaona hiyo ni mieine. Mm-hmm. At least inatusukuma. Hivyo ndio tumekuwa tukinanana until now. Mm-hmm. So, mi kitu niweza sema, mm-hmm, life haijakuwa that easy. Yeah. Has been very challenging. Kukua na watoto, na una mahali unaweza kaa, una kitu unaweza kula, kukua na familia ati unaweza simama, unaweza lilia familia na ikuwe ati ndio inakufanya hivyo. Mm. Inakufanya unyama hivyo. Mm. Hiyo kitu imenikuwa kilikula psychological, unaona? Mm. Na una mtu anaweza enda, kuna mtu anaweza enda umwambie kitu kama hiyo, aone ah, huyo ni kaa anatengeneza story. Mm. Ama huyo anaongea tu kujua ama alisikia testimony ya mwingine, unaona? Yes. So before nikuja kuwa stable hata psychological it has taken time. Mm. So for now, my son is in school, and my daughter is in school. Mungu ametutendea tena that one. Wow. Sasa at least, naweza sema maisha iko at least. Siwezi sema nimefika, but at least siko pale nilitoka. Mm-hmm. Na siko mahali nilikuwa. Mm-hmm. Mungu amenikanyangisha another step forward. Yeah. Na hiyo ni kitu ninaambianga watu kwa testimony, because kuna watu wanapitia challenges, mm-hmm, maybe zaidi ya yangu, mm-hmm, but there is always hope. Yeah. Kama mimi mwenyewe nilipitia hiyo yote, kitu hata nashukuru Mungu ati huyu msichana wangu hakufika mahali ashikwe changu vuadi na yule bwana assistant wangu. Mm. Ni kitu nashukuru Mungu sana. Mm. Juu unajua wanaume ni wanaume. Yeah. Na kitu kingine nashukuru Mungu ati bwanangu hakuniacha. Juu unajua wanaume nao wakiona mnapitia shida sana na familia, they tend to leave you. Yeah, they can abandon you. Yes, mm-hmm, they tend to leave you. So hiyo ni kitu moja huwa nashukuru sana. Okay. Yes. So now, are you working ama how is right the situation? Right now, nilipata mahali naenda job. Mm-hmm. At least naamkia every day. Mm-hmm. Napata my daily bread. Mm-hmm. At least naweza kuridhia familia na kakita.
Mm-hmm. Kama si kubwa sana, mm-hmm. but at least. Mm-hmm. Walali nja na wakainje. Na wanapata ya kuva. Okay. Yes. Na wow. ya shule, mm-hmm. at least, tunangangana hivyo, unapata within a term, mm-hmm. umemalizia. Okay. Yes. Mm-hmm. So that's my story. At least you are, okay. Either way, Musema, God alikuwa anakupeleka through this situation now, yes. you can have that testimony. Okay, hujafika. Yes, hujafika mahali unafaa because yes. I feel God bado anaendelea kukuelevate. Yes. Na at least now, even if things is yende which side, South Ghani, yes. you can't go back now to that sister because level yake ya weakness now you go on another level, yes, yes, according yes. to me. She's family, but I think... Her heart is not family. Her heart is not family. But her blood is family. Yes. So I came to learn that mm-hmm. watu wa inje unaweza pata hata marafiki wanaweza kuja kukua more family. Yeah. Hata kuliko your own blood family. Yes. Mwana, kutungine ni metrai nayo ni ati hiyo relationship yenye tumekua me and my husband mm-hmm. imekua ikishikilia na Mungu juu hata hiyo peace hata hiyo peace mm-hmm. kawaida ati mnapitia all through these challenges mm-hmm. na bado mnapata kuna amani kwa hao mm-hmm. it's not kawaida yes mm-hmm. akukosangi wrangles mm-hmm. juu unajua mech family akukosangi wrangles it is unaona mm-hmm. but at the end is something okay. Yes, thank you so much for sharing. Do you wish to be supported? Maybe the only support mimi naweza taka mhm maybe ni ya watoto juu ya shule. Okay. Yes mm-hmm. na kama mtu anaweza kuwa na job, a better paying job, yeah, yeah, it's all also welcome. What kind of job? Mimi nimesomea kupika mm-hmm. so that is my passion. Okay. Yes. You can maybe share your number for anyone with a cooking an opportunity. Maybe you can. Where's okay. Juau will listen to this video. Maybe someone can have that opportunity for you. Okay, my number is 0793 mm-hmm. 33-1794. Okay. Thank you so much for sharing. Na God aendelee kukufungulia njia. You've been through too much. Na the fact that it's family that has been taking you through all that stress, then it's siki tupoa. Mi usema, we are family. Come on, we should treat each other in a better way. So someone who doesn't even care about niece na nephews wake, then hata anaweza kosa kukujali. We mtu mzima, but hao ni watoto. Watoto wa brother ke ni kama wake, but she doesn't care. Anyway, that is her. God we leave God to judge. Kituneza sema. Yeah. If you don't have a child, mm-hmm. you can't understand. Okay. Unaona sahi hata kama una mtoto, utaweza kutreat wa neighbor wako vizuri. Mm-hmm. You just feel that pain. Okay. But if you have a child, unaona mtoto wa neighbor wako anateseka, hata kama una utu, una ile tu. Mm-hmm. Yes. Okay. So, mimi siwezi mlaumu. Maybe ni juu kwa na mtoto, maybe ndio maana alikuwa anafanya wangu hivyo. Mm. But God has so many ways of repaying. Mm. Na mimi kitu naweza omba ni Mungu amsamehe. Okay. Yes. Thank you so much. Personally, I know some, I won't blame that on failing to have a child because there are people who don't have children and are so good. I don't know why this woman now will be so hard on family members. Ivo, nimeonanga watu wengi wakisema that people should not just bring family home, like usiishi na relatives. How hard is it to live with a relative? Because I now kwa hard, but I believe maybe she has done some catering. Actually, she works in a certain place, but it's not as good. If you have a job ya mali anaweza shika kabisa, like job ya iyo ya catering, then you can holla. Namba yake ndo iyo to type in, and that's it. But that is her story. Thank you so much for watching and seeing the next video.